ndio magano. And I want to read it because of time. Nataka nisome kwa ajili ya wakati. Jacob go and God bless him. Yakobo akaenda na akabariki. Food and everything. Chakula na mavazi. And get wife and children. Akapata wake na watoto. And God bless him. Mungu akabariki sana. Make him rich. Akamfanya tajiri. Give him the brain of searching. Akampa ufahamu. My friends, when you have covenant with God, ukiwa na maagano na Mungu, if you protect it and utailinda na kuichunga, and if you put it your mind, kama utaiweka katika mawazo yako, God will give you brain. Mungu atakupa akili of coming rich. Ya kuwa tajiri. God give him brain. Mungu akampa akili of coming rich. Ya kuwa tajiri. I will talk one day. Nitaongea siku. Let us read again. Wacha tusome tena. Genesis 32 mstari wa 9 mwanzo 32 from 9 read it. I want to finish. Yakobo akasema, e Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia, rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliofanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu mkono Esau, maana mimi namwogopa asije kanipiga na mama pamoja na wana. Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi. Hallelujah. Amen. Jacob. Yakobo. Return there. Akarudi pale. The blessed put the stone. Alipoweka jiwe. The blessed have covenant. Mahali ambapo alikuwa with God. Yeye na Mungu. And the Bible says. Biblia inasema. And allow his wife to go. Akaachia mke wake. Because it's only him. Kwa maana yeye your family, yeah.
Because that time, Jacob ran to his family to throw some at Elizabeth. Because his brother wanted to kill him. And he ran. And the pigs finished in the road. Behind him and his stick. See the time being blessed. Because he put the word of covenant and the let us go take the big place to your heart. The way God
ndipo mali pa baraka zako. Here is a place of blessing. Ni mali pa baraka zako. And David. Jacob. Jacob. Come. For that land again. Say God. For the time I come in. Wakati I put covenant with you here. Na your covenant. Just hold my stick. But now I return. You do good things for me. You bless me. Because you bless me. You bless me, children. You bless me. The Bible says, Aliruni matua mawili. He came in two groups or two folds. Two blessings. Double blessing. He came back. He returned. God changed his life and returned for that life. With double blessing. Ah, kamarudi japale na baraka. And I speak now. I started a journey to return to my family. Protect me with my family. Let us bring peace. Me and my brother. Let us bring peace. Me and my brother. Bring peace, you and your God. Lete amani baina yako na Mungu. And that covenant you have with God. Hiyo agano ulio nalo na Mungu. Don't break it. Usilivunje. Let us go. Wacha Mungu. Take the big blessing. Achukue nafasi kubwa Mungu. And return. Na urudi. If you want your blessing to be. Kama unataka baraka yako. If you want your blessing to sustain. Kama unataka baraka yako. If you want your blessing to be. Kama unataka baraka yako. To bless you glory by glory.